kabisa jinsi ambavyo aliingia. Na nimesema ninarudia tena. Nimeanza kuselezea cha kwanza kwamba ilitangazwa show itafanyika siku 2. Au sio bwana? Na itakuwa ni ukumbi utajazwa leo na kesho. Lakini nikagundua kwamba ilifanyika siku moja. It's not big deal. Tunajua kwamba inawezekana ilishindikanika kujazika siku ya kwanza ikabadilishwa ikawa sound check. Not bad. Cha msingi tumpongeze, amefanya show yake shule pale. Asoma kama alitoza viingilio au aliruhusu ile fungu ya mbwa, hatuwezi kujua. Asoma kwa sababu hatukuwepo pale mlangoni. Asoma amefanya, tunashukuru, tunasema inshallah. Ila sijapenda kuona watoto wadogo wanapelekwa usiku mamoto, mtoto anaonekana analia. Ile sikuipenda. Niwe in my heart deep kabisa. Sikufurahishwa na namna kutumia mtoto vile kwenye matamasha usiku mwingi. Mtoto analia, anafanyaje? Kwa sisi ambao tunajua haki ya watoto, sikufurahishwa. Unamshauri nini Harmonize kupitia hilo hata na mtoto wake kwenye stage? Mimi sio kazi yangu kumshauri yeye. Yeye aende kufanya vipi, mamlaka itamfuata. Aendelee. Yeye akiendelea kupatisha. Sawa, aendelee kupatisha watoto, atapambana na mamlaka za serikali, utetezi wa watoto. Okay, sawa. Baba Levo, mara nyingi tunakuonaga unamwandikia Shishi nyimbo nyingi, na ametoa nyimbo yake juzi kati ambayo pia amemshirikisha Barnaba, nadhani pia umeiona. Yes. Na kuna baadhi ya lines ambazo amezimba mle ndani, amemuimba Uchebe, lakini pia amezungumzia mambo ya Likiba kidogo. Unazungumziaje kuhusiana na nyimbo ya Shilole ambayo pia imetoka hivi karibuni? Wimbo kama amemwimba Uchebe, mimi sijasikia jina la Uchebe, lakini aliandika ule wimbo ni Barnaba. Mimi nimemwandikia Shilole nyimbo karibia 5 nyuma, na this time anapaswa kubadilisha ladha, kwa sababu mimi nyimbo hizi za kama za design hiyo za kidole juu mimi siziwezaki. Kwa hiyo ilibidi arudi kwa Barnaba akapate hiyo ngoma. Mimi nachokiona tu ngoma ni kali, video ni kali, na kama amemwimba Uchebe ni sawa, kwa sababu waishamsema wanao sawa. Yoyote aliyeimbwa mle ni sawa, kwa sababu hata wao wamekuwa kimtumia Shilole kama ngazi ya wao kutrend mara kwa mara. So kwangu mimi sioni kama ni big deal, naona ni sawa. Lakini wengine wanasema comment, wanasema Baba Levo nyimbo ya Shilole sio nzuri kivile kama ambavyo tulipokuwa tunaona mara nyingi Baba Levo anamwandikia. Sasa hiyo ni comment za watu, na mimi nachojua kuna watu wanaweza kusema mbaya na wengine wakasema nzuri. Hiyo inatokea, sio wenyewe tunachapa mangoma watu wanazungumza hivyo. Wote wasanii wote wanachapa mangoma watu wanazungumza hivyo. Cha msingi na cha muhimu ni wewe kusimamia ngoma yako ikae katika level. That's enough. Anaendelea na promotion ya nyimbo yake. Tumeona alikuwa Clouds, na kuna clip imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Mwijaku akicheza na Shilole, na Mwijaku alikuwa anataka kukumbatia. By the way, Romy alimind kutokana na ile situation ambayo pia Mwijaku ameonyesha. Kama shemeji kwa Romy, wewe rafiki yako mkubwa Shilole, unalizungumziaje ile moment ya Mwijaku kumkumbatia Shilole? Kwanza mimi niseme Mwijaku kumkumbatia Shilole wanakumbatiana sana tu. Sio mara moja wala mara mbili. Kwa hiyo swala la Romy kumind eti Mwijaku kumkumbatia Shilole, hiyo najua Romy hawezi kumind, kwa sababu namjua Romy namjua shemeji yangu, ni mtu mwenye akili timamu. Au sio bana, labda awe ameamua kujifanyisha kumind tu kufanya mke wake endelee kutrend. Lakini pili, Mwijaku apunguze shobo. Mwambwamu. Kwa sababu unajua Mwijaku, nitakwambia kitu kimoja. Tulienda naye Kigoma, akaamini kabisa kama Baba Levo Kigoma hapendi. Alichokutana nacho akili imemuingia. Kwa hiyo cha msingi na cha muhimu, yule ni mke wa mtu, apunguze shobo naye. Au sio bana? Mimi Shilole ni dada yangu, konta nikidili naye nitadili naye kama sister. Lakini kuna sehemu siwezi kufika kwenye mambo yetu ya mimi na Shilole. Kwa mfano ingekuwa Shilole ndo mkeo amekumbatiwa hivyo na Mwijaku, ungemfanya nini Mwijaku? Sasa Mwijaku ana maajabu gani? Ndugu yangu, Mwijaku ana maajabu gani? Tumeona video yake yuko na nani yule, sikuwa ni nani? Nimenina nani? Hamna kitu. Uliona kuna chochote alichokifanya? Ndo connection ambayo ilikuwa ni ya hovyo. Kishazoea tukipata connection mna enjoy, watu mnaona mambo mazuri. Connection ya Mwijaku ilikuwa ni mtu wa hovyo. So bana, nakwambia kweli, ni bora hata ile ya nani yule Mama J kuliko ile ya Mwijaku. Ndio ilikuwa connection ambayo haina mvuto wowote, hatukuenjoy watu wa connection. Sawa, Baba Levo tunaelekea kwenye
uzinduzi wa 4. Na promotion imekuwa kubwa sana, ukipita kwenye mabango mengi sana, hasa poster kule na mchana tofauti. Hizo zote ni hela. Wanasema Baba Levo Diamond Platinum wana invest, promotion kubwa sana. Yes. 4 je ikija haina maajabu, tuichukuliaje? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Narudia hili na naomba mwafikishie Watanzania wote. Diamond Platinum ndio msanii mwenye hela nyingi kuliko msanii yoyote East Africa. Hakuna msanii, hayupo anayemfikia kwa hela. Kwa hiyo mwezi kwa mnamzuia Diamond asifanane na hela zake. Hiyo ninataka kumzuia Diamond asifanane na hela zake. Unaona bwana? Ukiwa na hela, ukiwa una kitu, utakuwa hauna kitu. Ukiwa na hela, lazima mruhusu mtu afanane na hela zake. Promotion hii ya poster wapi, hiyo ni kufanana na hela Diamond. Na Diamond hiyo hii EP ya 4 imetolewa katika nyimbo zaidi ya 200 alizonazo. Amechambua akasema hizi chache kwa niwapelekee mashabiki wangu wakaone. Bwana. Na soon sasa hivi nachotaka kukifanya sasa hivi, nataka kuwa nawaelezea kila hatua ya Diamond. Kila hatua. Kama sasa hivi yuko ofisini, sasa hivi yuko nyumbani, sasa hivi yuko Nigeria. Alikuwa Nigeria juzi. Amekaa Nigeria, ameshoot video zaidi ya 2 na wasanii wakubwa wa Nigeria, video karibia 4 zimeshutiwa kule. Unaelewa vizuri? Na zote hazimo kwenye EP. Umeelewa vizuri? Sasa mimi nitakuwa nawasaidia Watanzania kuwapa update ya Diamond Platinum. Kwa sababu kaa karibu na page yangu sasa hivi, nataka kuwa hivyo. Kwa sababu ndio nachoona Watanzania watamweka Diamond katika ukubwa alionao. Kwa mfano nikwambie, mwaka 2021 ukiambiwa chagua msanii bora wa kiume, utamchagua nani? Wewe sasa Karima Story. Wewe ni nani? Harmonize. Umeona sasa? Ina maana tafsiri yake ni kwamba mnachokifanya nyie mnajaribu kubalansi maisha mzani, yani mnapimanisha ardhi na mbingu. Tutaangalia numbers. Yani hizi tuzo wakitaka wazilete afu zife siku hiyo, ni pale ambapo watakataa kuangalia numbers. Ni pale ambapo watakataa kuangalia namba. Au sio bwana? Nyimbo ya Zuchu Sukari ina viewers YouTube. Viewers milioni 67. Hakuna msanii yoyote Tanzania aliyetoa ngoma yuko peke yake ikafikisha viewers kwa mwaka jana. Viewers milioni 67. Peke yake hayupo. Ndasema hatuwezi kumpa mtu tuzo kwa sababu ya YouTube, kwa sababu ya nini? Sasa mtakuwa mnaangalia nini? Ukitoka YouTube twende Apple Music, twende Boomplay, twende Audiomack, kote tu, kwa sababu ili umpe mtu tuzo lazima ufuate namba. Sasa mtakuwa mnabisha vitu ambavyo viko kwenye namba. Brother, msanii bora wa kiume kwa mwaka 2021 ni Diamond Platinum. Mimi mwenyewe simo. Okay. Hapo kwenye namba. Hapo Baba Levo. Nataka nipate maelezo kutoka kwako. Wewe ni msanii pia. Wasanii ambao wapo wanafanya vizuri na wanatoa ngoma zinaenda sana. Mfano tukimwangalia kama Jay Melody sasa hivi. Ngoma zake zinaenda. Japokuwa unaweza kusema hana fan base, unakuta wimbo una views hata 200,000 au 300,000 YouTube, lakini kiuhalisia kabisa kama wewe ni msanii, ukifika mtaani kila choto, kila sehemu unasikia ngoma yake inaenda. Tukitumia kigezo peke yake cha numbers, haoni kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wako chini lakini ngoma zao zinaenda, watashindwa kufika katika mafanikio ambayo tunahitaji? Nitakusaidia kitu kimoja. Ukiona msanii anatoa ngoma ina trend mtaani, alafu hapa kwenye numbers hayupo, ujue huyo ni msanii chipukizi. Hatapata tuzo yake ya msanii chipukizi. Umeelewa vizuri? Lakini msanii mkubwa ambaye anatakiwa awakilishe, tupe tuzo ya Tanzania kwamba huyu ni msanii bora Tanzania namba 1. Wazungu wataangalia namba zake. Numbers. Sababu hizi tuzo tusizifanye kama zinaishia Gongo la Mboto. Ukisema msanii bora Tanzania, Uganda wataona, wapi wataona, Marekani wataona. Kwa wale wa Marekani wakiona fulani namba 1 Tanzania, watarudi kwenda kumwangalia sasa hizo kazi zake kwenye YouTube, kwenye Boomplay, kwenye Audiomack, kwenye Apple Music, Spotify na vitu kama hivyo. Sasa huwezi kumpa mtu eti kwa sababu wewe umemsikiliza sana nyumbani kwako, haiwezekani. Ili upate tuzo lazima uwe na namba. Mashabiki waliona. Hapo ukizungumzia nchi kama Marekani au nchi za Ulaya wenzetu wamedevelop kwenye teknolojia.
Tunapozungumzia kwa Tanzania hapa watu wanaotumia kustream nyimbo za wasanii ni miaka hivi karibuni tu miaka 5 kidogo watu wanaanza kuwa na mwamko, lakini bado utakuta naamini kabisa katika watumiaji wa internet Tanzania ni wachache sana ambao wana stream nyimbo za wasanii kwa kununua au hata bure kwenye hizo digital platforms. Wao wenzetu tayari msanii akitoa wimbo huwezi kukuta unauza hata kwenye CD, lakini bado unauza kwenye CD. Hicho kigezo chako mimi bado hapo. Nitakuelewesha. Yaani wewe ukijifanya kama utaki kuelewa utaelewa. Unasema kama Watanzania, anachokizungumza kama Watanzania sasa hivi hawaangalii sio wengi wanaenda YouTube, sio wengi wanaenda Audiomack, sio wengi wanaenda. Hawa wazuchu wanatoka wapi? Hawa wazuchu, hawa wa Diamond, hawa wa Rayvanny, hawa wa Harmonize wanatoka wapi? Wanaangalia hizo. Tumeshashuhudia wengine wakisikana kwamba wananunua views. Nitakuelewesha tu. Nitakuelewesha na utaelewa. Kama unanunua views, huwezi kununua views Apple Music. Huwezi kununua views Boomplay. Huwezi kununua, ndio maana huwezi kuangalia YouTube peke yake. Utaangalia Spotify, utaangalia Kot, kwa sababu Spotify wanakulipa fedha kutokana na namna unavyoangalia. Nisikie nikwambie, usijidanganye ukampa mtu tuzo bila kuangalia namba zake. Watu wanamfuatiliaje? Kwa sababu pale YouTube ipo namna ya kuweza kuangalia kujua anafuatiliwa na Tanzania kiasi gani, Marekani kiasi gani, Kenya kiasi gani. Hata Instagram unaweza kuangalia walokufollow wako nchi gani zaidi. Lazima turudi kwenye numbers. Na hapa kuna sehemu walijichanganya. Na hili bora niliseme mapema, sije kuonekana baadaye napiga watu vita. Hao viongozi wetu wanaosimamia music wanapaswa waache kuongea. Sababu waliongea hapa nyuma wanapiga vita mapiano, muziki kwa nini? Turudi kwenye muziki wetu wa Tanzania, tusupport muziki wa Tanzania, tunaua muziki wa... Hao wanaosimamia muziki yetu. Haya sasa. Imefika sasa muda wa tuzo. Mtu kama Mario unamwepukaje? Na yeye amehiti kwa mapiano hizo. Utampa tuzo kwa sababu ya mapiano ambazo nyewe mlikuwa mnazikataa? Au sio bwana? Ndio basi tulikuwa tunawaambia amapiano ni muziki wa Afrika, wanabisha. Sasa hivi kishafika hapa watachanganyikiwa. Mimi nakwambia watachanganyikiwa. Au sio bwana? Lakini kiuhalisia mimi nakwambia lazima tuzo hizi ziangalie numbers. Watu wame support kwa kiasi gani? Au sio bwana, ngoma imehiti kwa kiasi gani? Namba ndio zinasababisha, kwa sababu kumbuka kuna streaming na views. Views ni watu wanaoona video. Streaming ni watu ambao tunasema wanaosikiliza, wanao-listen. Lazima tufuate namba, ndugu yangu. Sasa kama ni hivyo ndio maana nitakuelewesha tu. Lakini Baba Levo, kwa nini wenzetu Nigeria wanashikana sana mikono, lakini pia wewe mara nyingi upo karibu na Diamond Platinum na mara nyingi anasafiri anaenda nje ya nchi. Kwa nini asishike watu kama kina Mario mikono kuwapeleka wawe na wenyewe wakubwa kupitia hizo numbers? Nimetoka kumsema sasa hivi Harmonize alishikwa mkono na nani? Harmonize. Nani alimshika mkono? Alimshika mkono Diamond. Alikuwa shaenda Marekani. Lakini mnampiga subiri. Nani anampiga vita? Nani? Ngoja, wakati Harmonize hajavigia WCB alikuwa ameenda Marekani. Rayvanny ameshikwa mkono na nani? Mtu anamshika mtu mkono kibiashara. Au sababu anakuwa kikisha anafanya naye biashara. Sasa kama mtu hataki kufanya biashara na wewe, unajilinganizaje? Tumezungumzia kamshika mkono Harmonize, mkono na Rayvanny kenani. Hao wote tayari wako chini ya lebo yake. Hivyo kama baba majukumu alikuwa lazima yabebe. Yes. Tunapozungumzia wasanii ambao wa Nigeria wanavyofanya, mfano kama Davido amefanya show yake, Wizkid alikuwa na show mwaka jana, sawa, alifanya tour kule. Tumeona wasanii wengi sana upcoming wa Nigeria wameweza kupanda katika maisha yale. Wengi sana ambao hawapo kwenye lebo yake kabisa. Mtu kama Tems amesimamiwa, hajui chochote, amefanya naye collab na unaona anaenda naye kila sehemu. Umeelewa? Lakini kwa lebo mfano alifika Mario, tuliamini kabisa kwa hawa kaka zake wote mpaka sasa hivi basi mmoja angeenda mmoja akifanya kazi kwa lebo ambao Mario ametafuta mpaka amefika. Tunamzungumzia Mario amepambana katika top 5 ya Tanzania sasa hivi. Utapinga lakini uko ni huko. Mimi nitakuelewesha vizuri kwa ndugu waandishi wa habari. Narudia tena. Muziki ni biashara. Unaweza kusema Mario kwa nini hajashikwa mkono? Kwa mfano kama hataki kupelekwa kwenda kufanya show ya bure bila kulipwa. Amewahi kumshika, akataka kumshika. Ngoja nikwambie, amepandishwa show ngapi za Wasafi Mario? Za ndani ya nchi. Za ndani ya nchi. Unataka mkono unashikwa kuanzia chini. Unasema eti kwamba amewasaidia kina Rayvanny, kina Harmonize kwa sababu ni walikuwa kwenye lebo yake. Kabla hawaja kwenye lebo walifanyaje? Walishikwa mkono, wakaingizwa kwenye nini? Kwenye lebo. Unataka kushikwaje mkono? Tunazungumzia kimataifa.
kimataifa? Kimataifa, tunapokwenda kimataifa, nataka niwaambie ni kweli. Kimataifa kwa sasa hivi nchi yetu kila msanii anatafuta namna kwenda kujitetea kule. Huwezi kwenda kujitetea na kundi la watu. Tunakaa umechanganyikiwa. Kila namna Diamond anajaribu kupambana kutafutia soko la kimataifa. Anajaribu kupambana apate hasara, afanye nini? Anajaribu kutafuta ile soko alikusanya. Huko na kundi utatafutaje? Acha atafute, akamate vizuri, afanye show na yeye tu arena ajaze, au sio bana? Umeona Diamond ameenda Marekani amefanya show katika kumbi za kawaida. Umeona kwa lengo la kwamba hiyo yote ni kutengeneza fan base. Anatengeneza soko lake. Yuko anatengeneza soko na huku tena na masoko mengine amekuwa ni ambassador wa nchi. Tueleweke Baba Levo. Tagi sio Diamond. Tunachozungumzia hapa ni hakuna uwezi kuzungumzia international level usimzungumzie Diamond. Huo ni uongo na interview ishie hapa. Baba Levo ila la mwisho. Tuambie kwa haraka. Diamond ndio msanii ambaye ni international. Sawa. Yupi ambaye ni international? Hawajafika level. Sawa, ni yupi sasa? Wana connection za nje. Ni yupi? Tunapozungumzia mtu kama Rayvanny anaenda na kukutana kina Maluma na nani msalimu kubwa Rayvanny. Sawa. Hata yeye anaweza kumshika mkono. Amvute Mario. Na akivuta Mario tunaona kama ananisalau sana. Baba Levo la mwisho hapa. Tuambie kwa haraka Diamond Platinum kwenye maandalizi ya hii 4 yatakuwa imegharimu kiasi gani? Nitakwambia mimi nimekuambia nitakuwa nakupa update ya kila kitu anachofanya Diamond kwa sasa hivi. Show ya Mlimani City kwanza ya Zuchu. Hii ya Zuchu ya Mahaba Ndindindi. Zuchu. Diamond ametumia zaidi ya $100 laki moja. Ni karibia milioni 240 kitu kwa ajili ya maandalizi yale. Umeona bana? Tumekuja hapa Superwoman bana, zaidi ya $70 imetumika pale kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa kiko sawa. Monelaza 4 EP mpaka leo tunavyoongea mimi na wewe bado gharama zinaendelea. Kwa tukitaja sasa hivi tutakuwa tumejichemsha. Bado gharama zinaendelea. Lakini sio leo inafanyika jambo ndo leo. Leo ni listening party. Kesho ni launching party. Kesho kutwa ni bata party kwenye yachi. Mtondogo ni kibao kata party. Umeelewa vizuri? Anapanda Diamond afanya kila kitu. Hakuna atakayebaki. Na hiyo nyingine baada ya mtondogo. Baada ya mtondogo na matafsiri yake sisi tukishatoa EP tunasikiliza, tunaona. Unajua Diamond sasa hivi anasikiliza maoni ya watu. Unasemaje? Huyu anasemaje? Unasema okay, nataka hivi. Tunaenda. Na ameniambia wazi Baba Levo, mwaka huu nimeutenga kuhakikisha nafanya sanaa. Diamond kuhakikisha nafanya sanaa. Huko anajenga media yake soon mtaona. Soon. Mimi nawapeni za ndani kabisa zile. Za ndani. Soon. Sawa, soon mtaona nyumba ya Diamond, mtaona beach ya Diamond, mtaona TV na radio ya Diamond zaidi ya ghorofa 8 mnaenda juu. Soon. Hizi ni za ndani nakupa, nenda watu wakajiandaa.